Katika economic data release ambazo tunazifuatilia kila mwezi sisi kama traders, inflation ni moja kati ya data release ambayo sio tu inaleta impact kwenye masoko, lakini pia hata kwenye maisha yako personally kabisa. Kwa hiyo kwenye hii video tunaenda kuangalia inflation, maana ya inflation, na ni kwa namna gani inflation inaweza ikasababisha movement kwenye market, na ni kwa namna gani wewe kama trader unaweza ukaitumia inflation kuweza kutrade na kutengeneza profit. Na kwa hili tutaiangalia CPI ikiwa ni mojawapo kati ya kitu kikubwa ambacho kinapima inflation. Kwa hiyo stick kwenye video ili uweze kuelewa nini maana ya CPI na ina relate vipi na inflation. CPI au Consumer Price Index, hii ni economic data ambayo inatolewa kila mwezi, na CPI hii inapima bei ambayo consumer wanalipia huduma pamoja na service mbalimbali kwenye uchumi wa nchi husika, na jinsi gani hizi bei zimebadilika ukilinganisha na mwezi uliopita. Hiyo ndo tunasema kwamba CPI. Kwa hiyo quick recap, tunasema kwamba CPI hichi ni kipimio cha kupima bei ambayo consumer wamelipia huduma ama bidhaa mbalimbali kwenye uchumi, lakini pia inalinganishwa na mwezi uliopita, yani bei za mwezi uliopita na bei za mwezi huu. Kwa hiyo hiyo data yote kwa ujumla wake ndo inakuwa collected na inafahamika ama inatambulika kama Consumer Price Index. Sasa tuelewane hapa kwamba consumer hawa ndo watumiaji ama wanunuzi, wakiwa na uwezo wa kufanya manunuzi, alafu bidhaa ama goods and services zikawa zimepanda bei. Unaona, bidhaa ama services zikipanda bei na consumer wakiwa na uwezo wa kufanya manunuzi, kupurchase, hiyo inatupelekea kitu kinachofahamika kama inflation. Kwa hiyo inflation ni ile hali ya price ya bidhaa pamoja na service mbalimbali zinazotolewa kwenye nchi fulani kurise, kupanda thamani ama kupanda bei, lakini still consumer wakawa wanaendelea kufanya purchases. Hapo inatokea inflation. Kitu kingine cha kuchukua hapa ni kwamba inflation ikiwa kubwa, hii inamfanya central bank ana pay attention, kwa sababu dhumuni la central bank ni kuifanya inflation iwe at minimum, yani isiwe kubwa na pia isiwe ndogo sana, kuifanya inflation iwe minimum. Kwa hiyo ikitokea kama inflation imekuwa kubwa, watu wanafanya manunuzi na vitu vimerise kwenye nchi, vitu vimepanda bei, manake tegemea 99% central bank lazima ataingilia kati, atakuja kuirudisha inflation ikae katika level ambayo inatakiwa. Hii ni kwa ajili ya mambo ya uchumi, economy, uchumi wa nchi ili ukue, lazima inflation isizidi na wala kusiwe na deflation. Manake kuna deflation pia. Deflation ni ile sasa vitu vinashuka thamani na watu hawana hata uwezo wa kufanya manunuzi. Kwa hiyo lazima uwe makini na ujue kwamba CPI inatuletea inflation, inflation inatuletea central bank anakuja kutake measure, anakuja kuchukua measures fulani. Na obviously hapa mara nyingi waga wanacheza na interest rate ambayo tutaenda kuiongelea hapo mbeleni. Kuiweka vizuri, tuangalie mfano. Tuchukulie mfano wa Federal Reserve ambaye ni central bank wa Marekani. Ikitokea kama let's say mwezi uliopita inflation ilikuwa katika percentage fulani, labda inflation ya 10%, alafu mwezi uliofuata inflation ikasogea hadi 30%. Unaona, hapo tunasema kwamba inflation imeongezeka, imekuwa kubwa. Sasa ikitokea katika mazingira hayo, manake Federal Reserve ataingia na kwa mfano labda interest rate yake ilikuwa ni 2%. Unaona, manake atakachokifanya hapo, kama inflation imeshakuwa kubwa, anaenda kuongeza ile interest rate. Akiongeza interest rate, manake automatically ana discourage watu kukopa, lakini pia ana encourage watu kusave pesa, na anaiondoa pesa
kutoka kwenye mzunguko wa kiuchumi mikononi mwa watu hawa consumer, na anairudisha pesa kwenda kwenye serikali ama kwenda kwenye mabenki. Unaona? Kwa hiyo katika mazingira hayo tunasema kwamba Central Bank ama Federal Reserve anaifuatilia sana CPI ili kujua kwamba inflation itaenda kwa asilimia ngapi, ili yeye ajue kwamba ana take measure gani ili kuiweka inflation under control na vice versa. Unaona? Kwa hiyo hivyo ndivyo Central Bank anavyokuwa anafuatilia inflation ili kuifanya nchi iwe na uchumi sustainable na kufanya nchi ikue kiuchumi. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vipo economic worldwide. Sasa ni jinsi gani unaweza ukazitumia hizi data zote tulizozidiscuss kwenye trade yako? Generally ni kwamba inflation ikipanda, maana yake hiyo pesa inapanda thamani. Tuchukulie inflation ya Marekani imeongezeka, maana yake USD itapanda thamani. Lakini unatakiwa kuwa makini kwa sababu kama nilivyokuambia, inflation ikipanda, Federal Reserve lazima ana take action kuirudisha inflation under control. Lakini pia deflation ikipanda, deflation ni kinyume cha inflation. Deflation ikipanda, maana yake tegemea hiyo pesa ya hiyo nchi ambayo imetokea hiyo deflation, hiyo pesa itashuka thamani. Let's say imetokea deflation Marekani, maana yake tunatarajia economically, tunatarajia US dollar itashuka thamani. Sasa basi, kwa hayo yote tulio discuss, kumbuka kwamba kuna manipulation. Unaweza ukaona data kwamba labda inflation imepanda kwa 3% ama inflation imepanda kwa 2%, huyo tayari ukakimbia ukaenda ukaanza kubuy. Hapana, haiko hivyo. Inflation ikitokea kwamba imepanda, maana yake mara nyingi sana, hii ni kwa experience yangu mimi kama trader, mara nyingi unakuta kwanza inashuka thamani alafu ndo inakuja inapanda thamani. Before the market goes up, it goes down first. Hapo nimemquote Dr. David Paul, rest in peace. Yeye ndo alisema before the market goes up, it goes down. Na hivyo ndivyo mara nyingi inavyotokea kwa experience yangu mimi pia. Kwa hiyo unakuta data mara nyingi hizi economic events, unaweza kukuta inatoka data ni nzuri kwa currency, unaenda kuibuy currency, lakini unakuta ukiweka stop loss karibu unatolewa. Unakuta stop loss inatolewa, unatoka na hasara kwenye soko, kwa sababu manipulation siku zote market maker watahakikisha kwamba wanafanya manipulation ili kujitengenezea profit, na hivyo ndivyo soko linavyomove. Kwa hiyo lazima uwe makini na lazima ujue hivyo vitu.